Ah, kuna kitu amekitoa uchawi. Vile wa dabi leo unavutia na Simba na muziki ya Jonas Gerard Mkude. Thomas Shaban naye na Chris Kope Mushimba Mukalu. Victor, Victor, go in. We're going to keep them in Victor. Eh. Assault. On the kind of damage we are kibati. And then you show your wishes. And then you chug. You can see what you want to go to the new town. Simazi. Tower Twigger at Yangwani. Man, a football. Maana halisi ya mchezo unaopendwa na watu. Ni upande bora zaidi wa dabi. Enoch Inonga baka na Jesse Moloko. Fair play. Let's play football. Kadi. Enoch Inonga na Jesse Moloko. Sio ya pili ya mapali. Amda ma wanda mana. Ila nae maneno mengi. Nyoto zamani wa DC. Motema pembe na nyoto zamani wa AC. Azabu atakuwa anashindwa kumkaba mayele vizuri. Wamelileta Dar es Salaam. Kadi ya pili. Uwanja wa Benjamin Mkapa.